lola nina nina shaha salemu ya za mundu na lola yeko abalabene mundu na lola Mufurahi kuniona? Papai Chololo. Papai Chololo. We are the people. Sasa nimetembea na mama mama Mrs. Roslyn Hamala ako hapa pia yeye ni mwalimu. Na ukitembea na mama ukienda kuona watoto huwezi tembea bure. Mama anakuambia unaendaje ukiswingi mikono kama ile ya hewa tu namna hii. So ukiona hii gari na reverse hapa ni kwa sababu nimetembea na mama. Mama hako hapa na mchele. Mama hako na mikate. Nimetembea na buffalo. Mikate ya buffalo. Lakini hatujakuja na Elliot. Elliot hatukuja na Elliot, tumekuja na Superloaf. So hiyo ndio tuko nayo hapa.